kuishi bila kutegemea mtu, si kwa sababu hujui kupenda, bali ni kwa sababu umejifunza mwenyewe. Wanasema mapenzi ni mazuri, hawasemi kuhusu usiku wa machozi wala ahadi zinazovunjika kimya kimya. Watu hupenda asali kwa utamu wake, pilipili kwa mwasho wake. Ndiyo maana nikajifunza kujilinda, nikajifunza kusema hapana, hata pale moyo unaposema ndio. Hisia ni za kweli, hisia zidanganyi. Hisia Asante. Hapa kubali tunashinda hivi. Kuna yenza yake. Okay, sawa, nifungie. Vipi, habari za asubuhi? Nzuri, karibu. Asante. Za siku 2-3? Ni nzuri tu. Inaonekana leo uko mbali. Kuna siku mawazo yanayotangulia mwili. Au bado nakumbuka mambo yaliyopita? Sio mambo yaliyopita tu, bali ni kumbukumbu isiyoisha. Irene, rafiki yangu, sio kila kumbukumbu inakuja kwenye maisha yako inakuja kwa ajili ya kukuumiza. Kuna zingine zinakuja kwa ajili ya kukufundisha, so hautakiwi kuwa na stress kiasi hicho. Nishafundishwa vya kutosha. Mko kimya sana. Irene, maisha ni mafupi. Upendo upo na starehe pia zipo. Tatizo watu wanachukulia moyo kama hati ya mkopo. Na wengine wanachukulia kama takataka kabisa. Irene, Juliet, nisikilizeni marafiki zangu. Furaha sio na mwelekeo
huisha kwa haraka. So niwaambie kitu kimoja, fikirieni kabla ya kunena. Sijui mnanielewa yani. Wewe unaona nini? Sasa mna kitu hata tunashangaa. Mapenzi ni upepo na pepea, na moyo wangu kwako juu naelea. Nakumbuka hadi ulizonigea, siku zinasogea, amini nitakuwa. Matapishi ni Kenya, siwezi rudisha. Yaliyopita yamepita, sitaki nikone, sitaki unione, maisha yaendelee. Mapenzi, haya mapenzi jamani, haya mapenzi jamani, yananitesa mimi. Mambo ya upendo yanapendeza, lakini lazima ujue mwanamke akikupenda anahitaji kitu. Lakini sio kila mwanamke anahitaji pesa. Rafiki yangu, mwanamke anataka kitu cha dhahiri, hata kama ni upendo. Lazima upate kitu cha kufurahisha moyo wako, kitu chochote. Alafu pia elimu ni urembo. Na kawaida ya urembo huleta vitu vingi, huleta watu wengi. Kwa tunachokuomba, kauzungumze naye, asiendelee tu kukudanganya. Moyo unauma sana, na maisha menyewe ndo haya. Sio udanganyifu. Nadhani mimi niko tofauti. Tafuta hela mjomba. Masuala ya utofauti unayajua wewe tu. Siku hizi maisha ni pesa. Acha kufananisha mapenzi na vitu vya kijinga mzee. Kennedy. Najua, lakini nimepata nafasi ya kuanza upya. Na utakapoanza lazima uanze kwa nguvu. Na safari hii siwezi kukusaidia kama utaanza kwa upole. Sijui umenielewa Kennedy. Njoo geshe kambao kako. Bado hujapata pesa, ukipata sio kambao tena. Natamani kungekuwa na dunia nyingine, ulimwengu mwingine nihamie. Nanyanyaswa na mapenzi, haya mapenzi yananiumiza mimi. Mapenzi ni upepo na pepea, na moyo wangu kwako juu naelea. Nakumbuka hadi ulizonigea, siku zinasogea, amini nitakuwa. Matapishi ni Kenya, siwezi rudisha. Yaliyopita yamepita, sakini kwa. Naona usiku umekuwa mbali sana kwa muda mrefu, si ndio? Huyo Kennedy kama mtoto
anakuwa kama akui, halafu bado anataka urudiane naye. Sijui nimekuwa nikimwogopa, lakini pia moyo wangu unajua unaimba kwa jina lake. Irene, usijaribu kupambana na hisia zako, lakini pia usiruhusu moyo wako kuvute kwenye hatari. Ahadi yake ilikuwa nzuri, lakini mtu wa mtaa anaweza kuahidi Mungu. Vipi? Tunaweza kwenda ulipokuwa unaenda? Yeah. Kwa hiyo leo tunaongea nini? Irene, unataka kuachana na mpenzi wako au kuendelea naye ili uumie? Nataka kujua ukweli wa hisia zangu. Siwezi kuendelea kujificha. Irene, nakuelewa. Unaonekana unamtaka sana Kennedy. Sema ni vile tu unaogopa kutuambia. Funguka. Sisi ni marafiki zako. So, hautakiwi kutuogopa. Naogopa kwamba akirejea atakuja na maumivu mapya. Kwa sababu umechelewa sana kuamua, hivyo utaishi kwa uoga sana rafiki yangu. Kwa sababu nakupenda, nitakushauri. Hata hivyo unahitaji mtu ambaye anaweza kukusaidia. Lakini sio kwa udanganyifu. Pia unatakiwa uwe makini sana. Irene, hivi unajua kwamba umeathirika kisaikolojia sasa? So, natakiwa uwe makini sana rafiki yangu. Asante. Lakini sitaki tena kuanza kwa siri. Moyo wangu na majeraha. Bado na maumivu. It's okay. Nafurahi kusikia hivyo. Waita, achia muziki.
Irene. Kennedy. Afadhali nimekuona. Sina haja ya kuonana na wanaoniona. Sijui niseme vipi. Lakini nilitaka kusema kwamba usisubiri maneno ya kutafune. Ikiwa una maana, sema sasa. Nilikosea. Hayo sio maneno, bali ni ukweli wa moyo. Najua unajutia sana. Ila sikupenda kukufanya uamini kwamba wanaume wote ni sawa. Sikuelewi. Ulisema ulikuwa tofauti. Niliwahi kuwa tofauti hapo mwanzo. Ila nilisikia maneno mtaani, hali iliyopelekea kukosa uaminifu. Na sasa unaogopa nini? Unataka niwe tayari kukupatia nafasi tena? Ninaogopa kwamba nitakudanganya. Na pia naogopa zaidi kwamba hutoniamini tena. Hivyo basi, wewe bado unaishi kwa uoga. Irene, nataka kusafisha jina langu. Siwezi kuomba msamaha bila kufanya kitu. Hii ni hadithi ya zamani ulioipoteza kwa urahisi. Sina nafasi ya kurekebisha yote, ila natamani kufanya kitu. Unaanza kwa kuomba, lakini unakosea sehemu ya mwisho. Ni sehemu gani? Ni sehemu ya kutenda. Usipofanya, maneno yako yatabaki kama hewa. Sawa, haiwezi kuwa sasa, lakini nitakuomba usinitengeneze kuwa hadithi ya maumivu yako tena. Sitaki kuwa hadithi yako, lakini pia sitaki kuwa kivuli cha uoga wako. Sio uoga wangu pekee, ni tamaa ya watu wengine. Nitakupenda kama zamani tulivyokuwa tunaishi. Nitaangalia, lakini usirudie tena kuja kwa maneno tu. Nitakuonyesha. Asante Irene. Usinipatie shukrani. Nilitaka tu kuona ukweli wako. Zamani kungekuwa na dunia nyingine, ulimwengu mwingine nihamie. Nanyanyaswa na mapenzi, haya mapenzi yananiumiza mimi. Halo? Hapana. Kennedy hawezi kuwa tajiri kama mimi. Hii ni biashara ya mtaa. Mtaa unataka vitu viwili tu: pesa na heshima, na ukikosa kimoja unakipata kingine kwa njia ya ukatili. Kennedy rafiki yangu, utahitaji kujua mapenzi yako yanaweza kununua heshima ya mtaa. Nimeona kama atajua anaweza kupata pesa, atarudi kwa mtaa na atarudi kwa mapenzi ya zamani. Na huyo Irene nitaona siku atakapoanguka. Hivyo ndio mtaa unavyopenda, hadithi za maumivu.